mwanachama aliyekamatwa wala hakuna mtu ambaye alifunguliwa kesi. Tuliitwa kwa RPC. Ndio. Acha tulikamatwa tukapelekwa kwa RPC. Akaenda kutupa taarifa kwamba amepiga marufuku mikutano yetu miwili ambayo ilikuwa pale. Na sisi tukamkatalia, tukamwambia kwanza hana mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu taarifa sisi tupeleke kwa RPC. Ndio. Taarifa zinapaswa kwenda kwa OCD, ndio utaratibu wa kisheria ulivyo. Ndio. Na sisi tulishapeleka taarifa za kwa OCD na tukafanya maandalizi. Kwa hiyo tulienda uwanjani, baadaye wakaja pale wakatumia nguvu kama ulivyosikia, walipiga mabomu. Ndio. Na baadaye walilazimika kwa sababu sisi tuligoma tutaondoka pale, wakatuletea barua sasa ya kupiga marufuku hiyo mikutano, ndio tukakubali kutoka pale uwanjani. Lakini yote hiyo ni kinyume cha sheria na ni kinyume cha utaratibu, kwa sababu sisi tulishafanya maandalizi, tulishaingia gharama na watu walikuwa uwanjani. Kwa hiyo ni ubabe wa dola la kidikteta. Ndio features za dola ya kidikteta. Okay. Sasa sababu wao wanatoa sababu gani ya kuzuia mikutano? Kwa kawaida watu ambao wanafanya udikteta hawana sababu. Hoja yao ni kwamba sisi tunachochea kwa kuzungumza no reforms no election. Kwamba sasa wanatupangia nini cha kusema, na mimi nikaambia hawana mamlaka hayo ya kutupangia sisi tuseme nini. Kama kuna mtu atakuwa amefanya kosa katika matamshi yake wamshtaki, lakini hawatupangii sisi tuseme nini. Hawana hiyo mandate. Kwa sababu pia hilo ni azimio la mkutano mkuu. Ndio. Kwa hiyo RPC kama anataka awe sehemu ya kufanya maamuzi ya nini tuseme na nini tusiseme, aingie kwenye mkutano mkuu wetu, awe mjumbe, atafanya maamuzi yake mle. Lakini maazimio ambayo yameshafanywa na mkutano mkuu kwa sisi ni maagizo, lazima tuyatekeleze. Okay. Sawa. Baada ya mwenyekiti kukamatwa Tundu Lissu, nimeona kwamba kuna matamko yanatolewa, matamko rasmi kabisa ya chama, na wewe pia nimeona umetoa matamko yako katika platform mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii kwamba no reforms no election inaendelea. Sasa labda watu watakuwa wanajiuliza kwamba inaendelea katika utaratibu upi? Ni utaratibu ule bila Lissu? Tutaendelea na mikutano ya hadhara, tutaendelea na vikao vya ndani, tutaendelea kuzungumza na media, tutaendelea na engagement. No reforms no election ni agenda ya Watanzania. Tumefanya engagement na maaskofu, tumefanya engagement na viongozi wa dini zote, Waislamu, Wakristo, kila mtu. Tumefanya engagement na wazee wa nchi hii. Na wiki ijayo tutakutana pia, tutakutana na mzee Butiku, tunatafuta appointment na yeye. Ndio. Tunakutana na watu mbalimbali, lakini mikutano ya hadhara itaendelea, vikao vya chama chetu kwenye ngazi zote vitaendelea. Kwa hiyo hakuna kitakachosimama kwa sababu ya kumkamata Tundu Lissu, na internationally mawakili wetu wa kimataifa wataendelea na wao kupeleka kuna barua zitapelekwa Umoja wa Ulaya, bunge la European Union, tapeleka Umoja wa Mataifa, tapeleka Marekani, everywhere, kuonesha namna ambavyo udikteta kwenye nchi hii unafanywa na Rais Samia na serikali yake. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachosimama na hakuna jambo ambalo tutageuza kwenye yale mambo ambayo ni maazimio ya mkutano mkuu. Kwa hali ilivyo sasa hivi, Mheshimiwa Heche, wewe sasa ndio unasimama au unakaa katika kiti cha uwenyekiti na mambo yote wewe ndiye ambaye unasimamia. Nimeona barua ya Bavicha ambayo inawaagiza viongozi wa Bavicha ambao walishiriki kusaini kwenye waraka wa G55 waandike barua ya kujieleza. Nikajiuliza, hii ni kwa viongozi wa Bavicha pekee au hata wale wanachama wengine pia wana wajibu wa kujieleza kwa kile ambacho wanakifanya kwenye kile movement ya G55? Kwa sasa jambo kubwa lililoko mbele yetu ni no reforms no election, na mwenyekiti wetu kufunguliwa kesi ya uhaini. Hayo ndio naweza kujibu. Haya mengine ni mambo ya kawaida tu ambayo mimi sitaki kuingia huko. Okay, sawa. Natamani pia kujua, tunajua kwamba mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe ni memba wa kamati kuu. Haya yote yanatokea, hajatoka hadharani, hajasema chochote, hatumuoni. Yeye yuko wapi na yuko upande gani? Simu yake naweza kukutumia umpigie yeye, atakuwa kwenye position nzuri zaidi kukujibu kuliko mimi. Okay. Yeah. Sawa, basi nikutakie utekelezaji mwema Mheshimiwa Heche. Asante sana. Asante sana.